Likuwa ni jina tu la mziki. Jina la Mombo ni jina langu la kuzaliwa kabisa, nimepewa na wazazi wangu. Mimi naitwa Mombo, baba yangu mzazi anaitwa Joseph, na baba yake na baba yangu ambaye ni babu yangu mimi anaitwa Malagila. Malagila. Ah, mmetokea Mwanza. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, Msukuma original kabisa kabisa kabisa. Nimekupata vizuri hapo kabisa. Kwa hiyo Mombo, kwa sasa hivi uko sehemu maeneo gani? Bado uko Mwanza au uko maeneo gani Tanzania? Hapa Tanzania kwa sasa hivi niko Dar es Salaam, jiji kubwa hili, jiji namba moja. Ndio niko hapa, nafanya shughuli zangu zote hapa za mizunguko ya kawaida na muziki pia kwa ujumla, na nitangaza neno la Mungu ipasavyo kupitia kipaji changu nilichopewa na Mungu wangu. Ndio niko hapa Dar es Salaam na natumika kote ulimwenguni. Ah, nimekupata Mr. Mombo. Ni kwa nini uliamua kufanya mziki wa Injili? Swali zuri. Hapo awali Ndiyo. nilikuwa nikifanya muziki wa kawaida ambao kwa sasa huku tunaita bongo flava. Nakupata hapo kabisa. Baada ya kujitambua mimi ni nani, ili kufanya kitu, nimeletwa duniani kwa ajili ya nini, Mungu ameniumba nini nifanye nini, basi nikaamua kulegeza sauti yangu, nikaamua kulegea kabisa.